Katika mwendelezo mwanga alipasi wa sehemu ya pili ambao tukajifunza njia mbalimbali za kuondoa background. Cha kwanza tuna open new project hapo kutumia faili open ambao ni ya picha. Teka picha yetu ya sample, chagua picha yote ambayo utaifanyia sample. Let's say picha yetu hapa. Cha kwanza, kama kawaida, ukitaka ushaweka project mpya, kwa kitu cha kwanza cha kufanya lazima we unlock project yetu. Kwa hiyo tutaiondoa lock kwa double click hii layer hapa chini. So uta double click, then utakuja utabonyeza okay. Tayari hapo layer yetu inakuwa ipo tayari kwa ajili ya kuifanyia chochote. Hata utakuselect move tool, una uwezo kuimove sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So utachukua zoom tools ili tuweze kuizoom, maana ili kuikata vizuri picha yetu tuondoe background, tutoe uchafu wa nyuma, tubaki na picha. So ili uweze kukata vizuri lazima picha wewe unaiona vizuri. So uta select zoom tools, halafu utaizoom. So utazoom mpaka sehemu ambapo utaona mimi hapa pananitosha kukata. Theni utaanza kukata kwa kutumia lasso tool. Utagwenza, utakuja hapa kwenye lasso tool, uta right click, utachagua polygon lasso tools. So utaanza kuchora kama ifuatavyo. Una click sehemu unapotaka kuanzia, then unaenda una select kwenye boundary zote, sehemu zote unapotaka kukata, unakuwa unakata style kama hiyo hapo. Unakata polepole, unaenda kila sehemu una select, unaenda hatua ndogo ndogo na click, una click mdogo mdogo. Nadhani tulielewana mwanzoni jinsi ya kutumia lasso tools, itakuwa ni simple. So utulivu unahitajika, lazima uwe mtulivu ili utoe kitu kizuri. Ukimaliza unakuja unaizunguka picha yako sehemu unayotaka kuikata, ndipo unaweza ka double click kama hivyo. Then unabonyeza button ya kufutia, delete button, unafuta. Then unaendelea kukata picha yako. So nitakuwa haraka kidogo ili tutorial isije ikawa ndefu. Ukaendelea kama kawaida, system ni ile ile, kwamba una select kwenye boundary, select. Ukisha select sehemu ndogo ambayo unahisi imekutosha, unataka ikate kwa muda huo, then unaizunguka, unafanya kama kuizunguka, afu una click, utaendelea. Kwa utaanza kuselect kama hivyo, utaendelea kuselect. Select vizuri kwa utulivu. Kama ukikosea unaruhusiwa kufuta kutumia button ya kufutia backspace, unafuta. Then unazunguka kama hivyo na delete. Maliza, ukishamaliza ku delete una right click, unabonyeza deselect kuondoa ile margin. Unaendelea kazi yako, unaendeleza kukata kama kawaida. Ni simple but inahitaji mazoezi mengi. Ukikosea kama hivyo unaruhusiwa kufuta kwa kutumia backspace, unaweza kufuta ukarudi nyuma. Kama hapo unaweza kufuta na umekosea kidogo, nafuta na rudi nyuma, then unaweza kaendelea. Okay, inahitaji utulivu, uizoee, ukate mara kwa mara. Hata kama una picha nyingi, jaribu, tunachukua picha yoyote unaweka unaikata, unaweka unaikata. Of course mazoezi ndio kila kitu. Okay, unamalizia mpaka mwisho. Kama kuna kitu hujaelewa unaweza ukaacha comment hapo, namba za simu unaweza ukajulishwa. Utaendelea kukata sehemu zote kwa kuzoom kama hivyo, na zoom mpaka utakapoona picha yako ina unaiona vizuri. So utazoom mpaka utakaporidhika wewe mwenyewe. Ukimaliza unaenda sehemu nyingine ambayo hujaselect, una select
kama kawaida, mdogo mdogo, usiwe na haraka. Unapotulia muda mwingi ndio utapotoa kitu kizuri zaidi. Hapo tutakata picha kawaida kwa leo, tutaibadilishia background na kuwekea background nyingine, either plain au unaweza ku place picha yoyote unayotaka iwe kwa nyuma. So tuendelea kukata kama hivyo. Tuendelea kukata, utakata. Ukimaliza unaizunguka picha yako, then unaweza uka double click au kaenda kwa select mpaka pale pale ulipoanzia, then ukabonyeza button ya kufutia kufuta. Ukimaliza kumbuka kutoa margin na right click, unabonyeza deselect kutoa margin. Baada ya kumaliza kukata picha yako, then unakuwa umebakiza hatua ya mwisho ambayo first time utakuja uta click zoom tool, uta right click, utaambia fit on screen ili picha yako uweze kuiona vizuri baada ya kuikata. So utahitaji kubadilisha background ya nyuma, uweke background nyingine, either utie rangi plain au uweke picha ya mtu mwingine au uweke chochote unachotaka, au uchukue picha yako ipeleke sehemu yote. So for the simple, utakuja uta create new layer. Layer wana create hapa. So uta create new layer ambayo layer hiyo unaweza kuiwekea background yako. Utakuja utachagua rangi ambayo utataka hiyo background utakayotaka wewe. Utakuja uta select rangi yako. Kisha select rangi yako, let's say mimi nataka background yangu iwe ya kijani au iwe ya rangi ya goldi. So nitakuja nitaiselect. Nikisha iselect, ziko rangi kibao za kutosha. Kwa hiyo kompyuta yako zinaweza kuwa ziko hapa, so usishangae. Kisha iselect, utakuja utachukua paint bucket ambapo kama PC yako haina paint bucket, utakuta pameandikwa gradient, uta right click, uta select paint bucket, then utakuja uta click sehemu yoyote kwenye picha yako. So picha yako itaonekana yote ina rangi ile ambayo umeiselect. So ili kuona picha yako ambayo umeshaikata, utarudi kwenye layers, then utachukua ile picha layer yenye picha yako, then utaipandisha iwe juu ya layer zote. So utaichukua hii layer ila uipandishe iwe juu ya layer zote. So picha yako itaonekana umebadilisha background. Hiyo ni moja wapo ya njia ya kubadilisha background. Ukaweka background unayotaka. Background ya njia ya pili unaweza kutumia place. Unaweza ukaamua place. Unakuja hapa kwenye file, then una sehemu imeandikwa place. Uta place. Unataka u place picha yako ndio iwe background ya nyuma. Utachagua unataka nyuma iwe picha gani. So maana hapa utabidi utumie background ya picha kama ukitaka utumie background ya picha. So utakuja kwenye upande wa picha yako, utai search picha yako ilipo. Utatafuta picha yako ambayo unataka hiyo background sehemu hii. Let's say ni hapa. Utai double click, then ita load mpaka hapa. So itabidi uiscale picha yako mpaka sehemu utakapoona wewe unataka iwepo. So unaweza ukaizoom kwa njia zozote zile. Let's say unataka picha yako iwe hivi. So kama picha yako unataka uiplace hapo, utabonyeza tiki hapa, uta click okay. Then utaona layer yako ile ya picha uliyoiplace ipo juu ya layer yako ile ambayo then wewe unataka layer yako ya mtu ndio ionekane. So utachukua ile layer ya mtu tena utaiweka juu ya layer zote, itakuja juu. So utaona utakuwa umeplace ile background ambayo unaitaka yuko nyuma. So huu ni mfano tu, unaweza kuplace background yoyote ile unaotaka. Then unaweza kuclick move tool, ukaja ukaselect layer ambayo unataka kuimove, let's say ni hapa, ukaimove popote unapotaka. Unaweza ka click move tool ukaselect layer hii hapa. So ukaja una remove popote unapotaka. So hiyo ni namna ya kuweka background kwenye picha yako baada ya kuwa umeweza kuikata. Kwa hiyo ni njia moja wapo ya kuremove background. Njia nyingine ya kuremove background ni kwa mfano picha yako nyuma ina background moja full. Let's say tuchague picha, kiopen hapa.
ambayo nyuma yake ina background, let's say ni nyeupe tupu au ni black tupu. Mfano tuchukue hapa. So ukiangalia picha hii hapa, unataka uitumie sehemu fulani, but background ya nyuma ni nyeupe na wewe unataka uitoe background yote kwa wakati mmoja. So kabla ya kufanya kitu chochote, utai double click. I double click unatoa lock. Then utakuja sehemu imeandikwa eraser tools. Kwa ile eraser tool uta right click, utaenda kwenye magic eraser tool. Kwenye magic eraser tool una uwezo wa kuclick sehemu yoyote kwenye ile rangi nyeupe na ikaondoka rangi nyeupe yote. Then process za kawaida za kubadilisha background unaweza kuzifanya na zikakubali. Ukafanya hata namna hiyo. Ile moja wapo rangi. So hiyo ni simply way ya kubadilisha background. Kama nyuma background yote ni plain, so nadhani tutakuwa tumeelewana. Background tunaweza tukabadilisha kwa njia hiyo. Utakapoendelea mbele na mbele, utajifunza njia nzuri zaidi na jinsi ya kuresterize layer. Tutajifunza mbele kwa mbele. Okay, hapo unaweza ukasave project yako kwa kusave labda kwenye file save as. Then hapo kwenye ukaandika jina la file lako, unataka usave iweje. Then hapo kwenye Photoshop PSD file format unakuja na save kwenye JPG. Okay, utabonyeza save. Utaisave, utachagua quality ya picha yako. Unaweza kaika large file ambayo inakuwa na high quality. Utabonyeza okay. Hapo unakuwa umemaliza kusave project yako, umefanya background, umebadilisha background ya ile picha.